Call Savula, Deputy Governor. Karibu. Sana Mheshimiwa Malulu. Naibu wa Rais, Bwana Rigathi Gachagua. Viongozi wa kitaifa walioko hapa. Magavana na wale wote wamekuja kwa hii sherehe imepangwa na ndugu yangu jirani Faruk Kibet. Bwana asifiwe nyote. Tungependa kukaa hapa kwa muda lakini tumepata shida kidogo. Mimi naitwa Ayub Savula Ngatia. Mimi ndio Deputy Governor. Mheshimiwa Faruk Kibet tulisoma na yeye shule iko hapa. Tulikuwa deskmate hapa hapa. Mheshimiwa Rigathi Gachagua tumekuwa na yeye bunge. So hawa viongozi naelewa. Mtatunuiwa radhi. Kumekuwa na vita kule Huisero constituency baina ya camp mbili ya mjumbe na MCA. MCA amedungwa kisu, ameaga saa hii. Mtatuia radhi, nikaribishe gavana anene machache, alafu karibishe gavana wa Nyeri, alafu tuelekee tulisuluhishe hiyo. Mimi nitasema tu moja, rais wa Jamhuri ya Kenya ni mmoja. Na huyo rais ni William Samoei Ruto. Mimi sioni barabara ingine nye Raila atakuwa president. Hakuna barabara ingine. Angoje 2027. Na mimi ile litaomba tu, litaomba. We have a history as Kenya. Tumekuwa Hague. Tuchunge ulimi hiyo barabara ya Hague. Naongea kama mtoto wa pastor. Tusirudi hiyo barabara. Na Mheshimiwa Rigathi Gachagua, you are a national leader. After winning an election, don't panic. Kalia hiyo kiti sawasawa na matako mbili na weka Kenya pamoja. Tumeelewana hapo? Karibu Your Excellency the Governor Kakamega Fernandez Baraza. Mimi nitatoa mchango wangu wa shilingi 1100 napatia Faruk Kibet. Mgeni wetu wa heshima siku ya leo ambaye ni naibu rais